ya boke. Mchongo ya basi. Anko atanianza. Ulituma chocolate na mkate, ukaenda ukapata mkate ukapata hakuna chocolate. Ukakimbia kutafuta chocolate. Ukaenda ukaleta chokora mbili, mami ndio hii chocolate. Haya. Ndio maana haya ndio maana wewe ni mchafu hadi ukumwa na umbu badala ya kutoka damu unatoka sumu. Ukichukua ukienda kwa saloon unashuka style zote. Ndio maana wewe ni uko na sura mbaya hadi ukiingia kwa garo watu wanasema mnyama kwa abu. Nimeishiwa kwenda hapo. Ndio maana mimi kwani niwatoa hadi mkipika chapati mnaandika ati tumeama, alafu mkipika sukuma mnaandika tumeru. Alafu mkipika nyama mnasema kuna mchakali hapa ndani. Acha nimepata. Sasa zetu tutamaliza. Acha mimi niseme. Acha tuanze. Mko acha nichapo huyu hadi. Chapa yeye ingine. Wewe chapa mni ku acha mameme. Nimesema niseme mko wa shamba tumeenda tingatinga so ndio maana kwenda kwa shamba ninakunya uji gangu. Pamu amesema atasema vizuri si ndio? Eh. Hadi mnaenda sok tingatinga. Mwacha niseme. Ndio maana unachukua nani? Anko bado sijamaliza. Ndio maana uko mrefu hadi ukifika kona mgonga unasema tu. Nimepata. Uko mrefu hadi Mungu anakushuka matuta. Ndio maana uko mrefu hadi na kitu. Hata na stro. Wao mashindo. Ndio maana uko mrefu hadi unauzia ndege mpira. Unauzia ndege au unauzia watu wenye kwa ndege mpira. Unaona anka ajui. Pam ameshindwa. Ndio maana walikutuma kiberiti. Sio kama mtu mwenye unachangwa. Ndio maana walikutuma kiberiti ukasema nipatie rungu ndogo ndogo. Ndio maana ukipika unacheza reggae juu ya kijiko. So ni mimi naambia manichofu. Acha niambie. Ndio maana uko mdogo hadi nyasi inakuita bro. Ndio maana bado bro ama sis. Hata sis. Aya, ndio maana shosho yako alishtuliwa na ndege hadi akaogelea ndani ya kijiko. Pamu umeshindwa. Umeshindwa. Pamu ameshindwa. Songa ameshindwa. Acha niseme. Mwana ulinywa kipara ngoto. Hadi nziki kuji na simama juu hapo katikati pale mwenyewe kipara. Anko niko na ingine.